na polisi waliweza kuvamia msikiti mmoja katika maeneo ya Kisumu inayojulikana kama Swafa. Walivyotuarifu polisi ni kwamba walipata vifaa fulani fulani ambavyo vilikuwa ni vya aina ya vilipuzi. Kwa hivyo hizo ndizo habari tulizopokea mpaka hivi sasa, na tunaendelea kufuatilia kujua ni vipi mambo yatakavyokuwa. Bwana Khalid, msako huu ya mkini unawalenga Waislamu tu. Sasa nyinyi kama viongozi wa pwani ya Kenya mnachukua hatua gani? Sisi kama shirika la Haki Afrika, kwanza kabisa tunapinga mbinu yoyote ambayo inajaribu kutumia nguvu katika kutatua zile shida zilizopo hapa pwani. Hiyo nguvu ikiwa inatumiwa na serikali au ikiwa inatumiwa na makundi katika jamii, sisi tunapinga kwa njia yoyote ile. Jambo la pili tunaweza kukumbuka ni kwamba polisi wa Kenya hapo awali na hadi hivi sasa wamekuwa na sifa ya kuweka ushahidi wa urongo katika matukio mbalimbali hapa na pale. Kwa hivyo ni mpaka masuala haya yaweze kufikishwa mahakamani ili koti iweze kuamua ikiwa je kweli vitu hivi vilipatikana pale, kwa sababu kwa mujibu wa wale wasimamizi